Sauti ya kumwambia kuna ninapoenda kukuombea, tunapoombea nchi yetu ya Kenya, tunapoombea watu wetu, tunapoombea familia zetu, tunapoombea jamii zetu, hakuna yeyote, hakuna atakaye kuwepo, hakuna kabisa, hakuna baba, hakuna popote. As we have been, I've been teaching on the topic entitled Unveiling the Mystery of Supernatural Healing. Remember, there is none another God that who can heal you through the seven ways that we have proved that Jesus can heal you. He's the only God. He's the mighty God. And yeye ni Mungu peke yake anaweza. Kutangazia siku ya leo hakuna Mungu mwingine. Na kuambia Mungu kumbusha ule mwanamke alikuwa na yacha akisema, baba, nikipata nafasi ya kuongoza ile nafasi na Yesu nitapokea uponyaji, kwa sababu Biblia inasema alipotembea kwa waganga, akatembea kwa madaktari, hakupata mwingine angeweza kumpa uponyaji, hakupata Mungu mwingine wa uponyaji. Lakini aliposema siku ya leo najua nitapata uponyaji kupitia kuligusa ile vazi la Yesu, na akasogea. Hata wakati watu walikuwa wanamtoa, aliweza kusogea, na alipoligusa ile vazi, Biblia inasema ile damu ikanyauka. Na kutangazia katika maisha yako, haijalishi ni damu gani imekuwa ikitoka, haijalishi ni nini umekuwa ukipitia, haijalishi ni nini watu wanasema, haijalishi umeogopa corona virus, haijalishi kansa imeingia
kutangazia siku ya leo. Wewe kama nabii wa Mungu prophet Robert Johnson, unaenda kupokea kuinuliwa. Hakuna kama yeye. Hakuna Mungu kama yeye. Yeye ni Alfa tena Omega. Anapoahidi anatenda. Anaposema anachibu. Na kutangazia kuanzia leo. Haijalishi walisema hutaweza. Haijalishi walisema hutakuwa. Haijalishi walisema hutazaa watoto. Lakini siku ya leo naona Mungu akikuunganisha na mume ambaye anayemcha Mungu. Anakuunganisha na mke anayemcha Mungu. Anaenda huko Singida na damu yake. Kwa minajili ya uponyaji, kwa minajili ya kuinuliwa, kwa minajili ya kuendelea, katika jina la Yesu Kristo, unaenda kuinuliwa, unaenda kubadilishwa, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mwambie Baba hakuna, mwambie Baba siku ya leo, nahitaji uponyaji wako, nahitaji kuinuliwa kwako, nahitaji, ya mwambie nahitaji. Mwambie Baba nahitaji. Mwambie Baba nahitaji. Na kutangazia sasa. Unapofunga ibada, umebarikiwa. Familia yako imebarikiwa. Biashara zako zimebarikiwa. Jamii yako imelindwa. Hautaangamia tena. Hautakufa kwa magonjwa. Hautakufa kwa ukame wa njaa. Mungu anaenda kukufungulia malango. Katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia kuzingiwa na damu ya Kristo, wewe kuanzia leo hautakuwa mmoja wa coronavirus, hautakuwa mmoja wa wagonjwa walioraswa, kila mmoja aliye hospitali na mtangazia uponyaji, aliye nyumbani aliye quarantine na mtangazia uponyaji, kuanzia sasa pokea uponyaji. Nijarishi aina ya ugonjwa, pokea uponyaji wako, pokea kuinuliwa kwako, pokea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ule mwanamke aliyepokea uponyaji baada ya miaka 12, wako pia naona ukipokea, katika jina la Yesu. Nikumbuka na kuletea injili kutoka Destiny Restoration Center International Utawala na mtumishi nabii wa Bwana Robert Osoro. Nakubariki jioni ya leo. Nabariki jamii yako. Nabariki kila mmoja. Nabariki nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu. Labda wangependa kupeana sadaka kupitia sadaka ya kinabii, sadaka la fungu la kumi na sadaka yoyote, unaweza kupeana kupitia nambari ya simu ambayo ni 0726996302, 0726996302. Na Mungu akubariki popote uendapo, safiri vyema, unaporudi rudi vyema, na kufunika na damu ya Yesu Kristo, kwa hautakufa bali utaishi. Hautakufa. Mchawi aliyekuroga na mtangazia kushindwa, kila kazi ya shetani na ifunga katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Na uende katika Facebook yangu Prophet Robert Osoro kwa page, uweze kulike na marafiki zako, na Mungu akubariki. Nami na jamii yangu tunakupenda sana na kukuenzi, na tunakuombea, na tunasimama na wewe, na kila mshirika wa hili kanisa tunamuombea, tunasimama na yeye. Tunasema hakuna mshirika yoyote atakaye kupatikana kwa chaka na hili la ugonjwa la coronavirus, wala famili zao, wala jamii zao, na wafunika na damu ya Yesu Kristo, na watangazia kuwa wataishi vyema, watamaliza vyema, katika jina la Yesu. Pokea kulingana na hitaji lako, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpenzi, Mungu akubariki katika jina la Yesu. You are blessed. Ningependa maombi. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni +25 4726 996302. Na Mungu akubariki. Pia unaweza nipata katika Facebook Prophet Robert Osoro, na Mungu akubariki. Have a wonderful Sunday. Let's meet again on next Sunday. God bless you. Have a wonderful